الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، بعد نجري عليه وسكوا بيلي كلتا وتنجليزي، وهي سورة النبأ عما يتساءلون، سورة عمة أو سورة المعصرات أو سورة التساؤل كما تفوليزا جانا إنما جينا تانو سورة عمة نعم يتساءلون إن تواجه سورة سورة النبأ عن النبأ العظيم كويبكون النبأ سورة يتواجه المعصرات وصاب معصرات يكون بكياكي كتك سورة بس وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجة. المعصرات العصير يعصر يعني نكموها كتك موينغ نكمولي وكتوا ماجي نترمك وانقوب ماء ثجاجة كما تفوجه كويلزا بعدها. Kwa hivyo imeika. Na mara nyingi maulamaa wanapoipa majina sura kama hizi ni jambo ambalo jitihadi ya maulamaa kwamba wanaipa jina na mengineyo majina amekuja tawqifi kutoka kwa ni kama ni wahi. Lakini sura nyingi zinakuwa na majina mengineyo na hasa yale maneno ambayo hayajatumika ile katika sura ile. Hapo tuna kuna maneno tele yametumika hapa ambayo tutaeleza baada kesho kidogo ambayo yapo peke yake katika sura an-Naba. Kwa hivyo kama imasirati kama ifajaja na mengineyo. Na kwa hivyo sura hii imeitwa pia kwa jina tasaul. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo imeanza amma yatasaaluna, kuhusu jambo gani wanakaa kiulizana ulizana. Na sura hii kwa kuwa tumesema haikushuka, hii ni aya ni sura ya 80 kushuka na imeshuka ghada yake, ghada yani ghada ni yake yani kesho yake ikawa ndio siku ya hijra. Kwa hivyo a day before hijra sura imeshuka katika mwaka wa 13 tokea kuanza min al-bi'sa, tokea kuanza kushushiwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an na ayat. Kwa hivyo ilikuwa ni sura 80 kama unavyosema, lakini imeshuka baada ya surati المعارج سيو بعد سورة نيني سورة المرسلات كتك أمبانجلي وقرآني مكوجة بعد المرسلات والمرسلات عرفة لف بعدها مكوجة عما تسألون نهي مكو متوى كما انتو بريكت ومتيا جامبو كو انغانيشا كو بريكت سبيل سورة نبأ لكن خصو كزاما مواضيع ذاك مرسلات لمواضيع النازعات ذات فيابو قوس ملايكة أرجح القول قول كونزيتو ومن ملايكة المرسلات عرفا إلى آخره نوكو النازعات غرقا إلى آخره منظر ماذا كو فيابو بملايكة كتاجوا نمامو مواضيع زي موتيل زي مونغانا. لكن خاصة كتزاما سورة هي يمشوك بعد المعارج نبعد أكل لك شوك النازعات. المعارج ماذا سأل سائل بعذاب واقع kama kwamba kule hajatosha maswala mengi amekuja kumalizia swala hapa amma yatasaluna. Kwa hivyo kitu sura tasaul sura nini atasaul biadhabi waqi alkafirin laysa adhabi habar ya kiyama na hapa pia nitaja kiyama. Sura nzima theme yake malengo yake maudhuu yake ni kiyama. Kwa kiyama na farisi mbili farqi ya nini, watu wa peponi na watu wa motoni, ndio hivyo. Na ukitizama sasa leo tutatizama hasa namna gani ile munasaba ulikuwa au tanasub baina nini, baina almursalati sura tunayata na wanaba sura tunayoingia sasa. Nini tanasub ulikuwa yale mambo ambayo yanapatikana huku na huku, ili nini kuendeleza yale yaliyoachwa katika maudhui yaliyotajwa katika sura almursalati. Ukitizama jambo muhimu sana la mwanzo kwamba baada ya viapo katika sura ya Mursalat imekuja nini, innama tu'aduna lawaqi, hakika hayo mnaahidiwa yatakuwa tu. Alafu kataja chini tena li yawm al-fasl, li ayi yawm ujilat li yawm al-fasl, na siku ya nini, siku ya kupambanua baina haki na batil, baina kafara والمؤمنون إنهم بنوا بينهم وإنهم بيبوني وإنهم موتوني. ألفوا كسيما
ikiwa inama tuaduna lawaki na kitajo alfasli na imetajwa mara mbili juu na mwisho pia imetajwa tena fasli siku ya nini ya mpambanuo siku ya kupambanua baina haki na batil. Halafu hapa tunakuja tunaona katika sura Naba baada maelezo yote yanakuja chini mambo makumi, mambo kumi yaliyotajwa dalili za kudra ya Mwenyezi Mungu, adillatul qudratillah. Halafu baadaye akasema ikiwa yote haya yanaweza kufanya, basi ujue kwamba inna yawma alfasli kana miqata. Kwa hivyo umeendelea kwa alfasli na fasli hapa kuelezea siku ya kiyama na imekuwa wakati wake maalumu, ni alfasli kana miqata. Kwa hivyo na ilipokuwa imetaja kwamba sura hii imemalizikia kwa swala, sura hii ya mursalat imemalizia kwa nini? Kwa swala. Intati mursalat bisual, swali lake ilikuwa nini? Fa biayi hadithin baadahu yuminun. Swala la mwanzo fa biayi hadithin baadahu yuminun, basi maelezo gani, hadithi gani baada ya haya yote haya yaliyotajwa wao wanaamini? Na imemalizikia kwa suala na imeanza sura mpya suala wa amma yatasaalun, suala kwa suala, wanaulizana kuhusu jambo gani, wakibishana na kukubali na kukanusha kufufuliwa kwa watu na hisabu na siku ya kiyama. Kwa hivyo hapa ukitazama tanasubu ilikuwa pamoja katika sababu kwamba hapa imemalizikia kwa suala na huku imeanza kwa suala, pia ili muhimu katika kutaja kuelezea tanasubu baina al-mursalat na amma tasalun. Halafu huku wametaja al-muttaqin katika sura al-mursalat, wametaja watu wa peponi kwamba nini, innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, katika stari zao katika vivuli na chemchem mbalimbali na matunda wafa wake, mima yashtahuna wanayoyapenda, wambekulu washrabu hanian bima kuntum taamalun, kuleni na mnywe kwa furaha kabisa kwa zile amali zenu njema mlizokuwa mkizitenda. Na hivi ndivyo, inna kadhalika najizi almuhsinin, hivi ndivyo tunavyowalipa wema. Tizama yaliyotajwa hapa kwa katika vivuli, katika sehemu za starehe, chemchemu, matunda wanaopenda wenyewe, wataambiwa bado kuleni na mnywe kwa furaha kwa zile amali zenu njema, hivi ndivyo tunavyowalipa almuhsinin. Imekuja surati imekuja surati Naba, imesema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu watakuwa ni wenye kufuzu, watapata nini? Hadaika wa anaba wa kawaiba atraba, wametajiwa nini? Mabustani mazuri mazuri na anaba, inab ndio nini, tunasema mizabibu. Hala imetajwa hapa mambo ya fawaki tu, lakini hapa kwa mfano wa anab, inab jamii yake anab, kila aina za kijani, nyeusi, za browni. Sasa duniani tuna hizo jeff za people, utazijuaje tena rangi zaidi na nzuri zaidi na utamu zaidi na kila kitu tofauti kabisa, shibha basi na shabihishwa tu. Wakawaiba atraba na wakawaiba atraba nasema nini, na wake walioringana nao waliokuwa wazuri kabisa, wakaasa ndihaka ule wa uyun, sio? Na hapa ametaja nini, na bilauri na glasi ndihaka zilizojaa ulevi wa nini, wa peponi. Lakini halafu nasema jazaan min rabbika ataan hisaba, jazaan min rabbika, hapa kasema nini? Hapa kasema inna kadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo tunapowapa jaza, malipo yao. Na hapa kasema jazaan, malipo yako, malipo yao min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Ataa ni ataa hisaba, nini maana yake hisaba? Mzungu anakuhisabia chukua hichi na hichi na hichi unastahiki? La, abadan. Hisaba hapa bimaana ande jazaa ambayo nini, ya kutosha kabisa, ndio maana yake hisaba.
طيب مين علاقة حسابنا علاقة هيك نكون بحافة الكسلية حساب إما كسلية وتبيوة وتبيوة بقى تسمى يا رب حسبي حسبي ننتوشا حسبي حسبك سكيز نونا كسما قرآن ينام بواسيت نمازي كتك ماشي لنا قرآن نسمى نينا حسبك ها حسبك حسبك كم تتوكيك كتك قرآن نسمى سوما من كذا إلى كذا آية أنا سوما حسبك حسبك يعني بس يكفيك يكفيك كيف هذا نمناك حسب عرف نسمى حسبنا الله ونعم الوكيل الله بس أتلوشي ليزا كتولي بيا كساسيتيتو كتوليندا كلا كتو سمى حسبنا الله ونعم الوكيل ننبورا وكم وكيليشا وجنب الله كل لوتك خلاص وفوض أمر الله منك لمناك حسبنا وحسبي حسابا يعني نفنيو حساب مبقى ونكناي مني وكيشكو قمانا حساب ونسمى هاي بس حسابي يانكو شا توشا با نشا بوا كتوشا حسبي نمالك أطلع حسابا هاي تكتزاما مبو مينجين أمبا يلتاجوا بين السورة هنا هي إكو هابا إمتاجا طبعا السورة هي زنبيلي كنت النزعاتي هو باتي ما يلزو هاي المتقين على بوانين نيني حتى ينونيشا كومبانيني تهمنا مناسبة مكبوة سانا كتك مسألة ينيني آية بين سورة نيني النبأ نسورة نيني النزعات كي مناسبة كتك سورة نيني المرسلات نسورة نيني النبأ لابلا يكوى كتاجة متاجة السيم دوغة أما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى من يكوى غوبة كسما ميشا بلا مولا أو من يكوى غوبة وتكوف ومولا هي مقام مناكي معنا بيلي kuja kuelezea tupoingia katika nazati inshallah makamu yake cheo chake utukufu wake makamu na makamu kusimama bila qaum qaim yaqum ma kusimamisha makamu rabbi kwa kusimamisha mbele wa yake wa liman khafa makamu rabbi jannatan mwenye kuogopa kusimamisha mbele ya mola kwa hivyo akatekeleza kama anavyotaka mola akatekeleza mpaka akamridhisha muda wake huyu anapata pepo mbili jannatan katika surati rahman na kusema makama ikiwa maana kusimamishwa au maana kwamba cheo cha Mwenyezi Mungu usizame ukubwa wa maasi unayofanya au dogo wake tizama ni nani unayemaasi liman taasi hata likiwa duchu kama jambo dogo tu sasa hivi na maasi nani tamasi Mwenyezi Mungu na vipi tamasi Mwenyezi Mungu mimi akighadhibika na mimi nitaweza adhabu ya motoni anarudi mtu nyuma kwa hivyo ile makamu ile manake kubwa sana utukufu sana leo tazame bwana sasa hivi akiingia tu bosi director hapa basi kila mmoja kimya kila mmoja kwenye meza yake hakuna mmoja anataharaka ndio kwa sababu mkali sio makamu yake imewafanya watu muogope yule assistant wake tu yupo msaidizi wake yule hafanyi chochote wala hamuogopi sasa hapo kutisha kwa mtu na kuto kutisha kwake kunasababisha athari ya nini ya vitendo vya wale waliokuwa chini yake fakifu kwa Mwenyezi Mungu makamuhu vipi kwa hivyo tukiendelea katika ile tanasub baina sura hizi mbili utaona kwamba katika kutaja innama tuaduna la waqi akataja mambo ambayo yatapotokezea kwamba ujue kwamba ndio kiama tayari kwa hivyo kwanza ni faidha nujumu tumisat au sio zitopo nini zitopozimwa nyota na kuondoshwa faidha nujumu tumisat wa idha samaa furijat na mbingu itapofanywa nini itapopasuliwa pasuliwa alafu akasema nini wa idha jibalu nusibat nusibat nini nusifat na majibali itapopasuka pasuka itapo nini peperushwa kama vumbi tu kalihni lmanfush itapigwa mpigo mmoja tu inuliwe juu pigwe vurugike kama vumbi sio kama mchanga unga kama vumbi mchanga alafu unga laini zaidi alafu vumbi laini kuliko kila kitu mpaka vumbi ni stage ya kwa nani kwamba uzito wake mwepesi kuliko kwa hiyo inaruka hewani
Kwa hivyo alafu kizama alafu haya yatajwa huku katika sura Musalat hapa kasema nini katika sura Naba anataja ina yawm al-fasl kana miqata yawm unfakhu fi suri fatatuna fuja itupigwa baragumu eh alafu futihati as-samaa na mbingu zitafunguliwa huku nini nasema nini eh wa as-samaa nini furijat eh na huku futihati inakuja maana kukamilisha maana ikifunguliwa na ndio njia za kupanda wafutihati samaa fakanat abwaba kupelekwa waja wote mbele ya haki kwa ajili ya hisabu eh kwa hivyo itakuwa wafutihati samaa fakanat abwaba wasuyiratil jibalu na majabali milima yote yataendeshwa endeshwa tavurugwa vurugwa hapa nini wadhal jibalu nusifat eh na kwa hivyo utaona haya pia umetajwa tena itapotokezea hivi inama tuaduna alwaqi waqi mata yasayqa faidha waidha waidha itapotokezea haya na huko asema itapopigwa baragumu anakupa result yake faidha ina yawm al-fasl kana miqata siku gani yawm yunfakhu fi sur itapopigwa baragumu fatatuna mtakuja afuaja makundi kwa makundi wafutihati samaa na mbingu zitafunguliwa itakuwa ndo milango fakana na baba wasuira tujibaru vipi milango inafunguliwa milango ambao milango ya chuma milango ya nini utajua siku hiyo tena milango itafunguliwa njia za kupita kuelekea kwa mula wako zitakuwa tayari na hii taban wafuti sana kama wasiile kibaba fakansaraba hapo tena hamna chochote cha kuzuia ila kufika kwenye nini kwenye pepo na moto inna jahannama kanat mirsada litaghin imekaa inasubiri taghina waovu makosefu kwa hivyo imetajwa yale mambo ambayo yatakayotokezea siku ya kiyama na hapa tupo kwa hivyo pia umetajwa tena yale au baadhi ya yale yaliyotajwa katika sura al-Mursalat kwa hivyo hii ndio katika tanasubu ya katika sura hii pia jambo moja muhimu sana kwamba sura hii katika njia za kumzindua mja kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufanya nini na Mwenyezi Mungu kaweka kufanya nini ili ujue kudra al-ilahia nguvu za Allah mwenyewe kwa hivyo ilipokuja katika surat al-mursalat Allah subhanahu wa ta'ala kasema nini alam as-su'al at-taqriri suala hili la kuuliza kutaka wewe ukiri na useme kweli aliposema nini kwanza kasema nini aliposema alam nuhliki al-awwalin Rujangamiza wa mwanzo jawabu lako hakuna ile useme naam ya rab je Mwenyezi Mungu hajui anakuuliza yeye kwa nini sisi tuangamiza watu walokuja mwanzo na wakafuatia leo baadaye alam nahlik maana yake swala kwa kuuliza swala kwa ajili ya kudhibitisha umuhimu wa jambo hili maana unataka kupinga wewe mimi sijafanya hivi angekuwa umefanya sasa kwa nini uogope kudra yangu mimi na uwezo wangu kanti ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين ألم كسم ألم نخلقكم من ماء مهين جهة تكون بيني نكتك أنا ماجي ضعيف كبسة ألم كسم تنيني ألم نيني ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا هيا يوتي هيا نجي نيني نجي زكونيشا وتكوفا من زمونغو هيا مابو مسؤالة جيشا بالي maswala yanaendelea kuonesha kudra ilahia katika surati Naba alam najal ardha mihada kule kifata ahya na mata yenye kuwa engulf na kuwachukua wote walikuwa hai juu yake juu mgongo wake walikuwa maiti katika tumbo lake chini ya ardhi hapa pia wacha hayo alam najal ardha mihada iliyotandikwa na mumahad kutengeneza special kwa ajili ya binadamu kuja kuishi juu yake alam najal ardha mihada والجبال أوتادا بمعنى ألم نجعل الجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا أيوتي ألم نفهم وما سؤالا يلو كجات كمرسلاتي يعني اندريا كتكنيني كتك سورة النبأ جنبو جنجيني تنرفات هابا كتزام تناسب بين سورين هي ألو بتاجة وجعلنا فيها رواسي شامخات na tukijalia fiha katika ardhi hii rawasi yani ni thibitisho kwa nini kwa milima hajataja milima hapa jibali kataja rawasia kataja sifa ya jibali
sifa milima, na sifa yake nini? Kuizuia antamida bihim, ili nini watu siwayumbishe yumbishe. Kwa hivyo ikawa ni sabit rawasia vilivyothibitisha ardhi kwa sabit isiyumbeyumbe wala kutikisika. Akasema nini? Tumejalia nini rawasia nini shamikhat, sio kwenda chini kwa sabit, kwenda deep chini tu, lakini pia na kwenda juu kabisa shamikhat. Wajalna fiha rawasia shamikhat. Na huku akasema nini katika surati Naba? Akasema waljibala autada, na tumejalia jabali milima autaja kama ndio rawasi, maanake vitu vya kuthibitisha kama vigingi vya kuthibitisha hema na kijengo juu, kwa kupenyeza vijiti kuzuia hema kwa nguvu. Kwa hivyo tumejalia nini autad, watad ni vile vigingi vinavyochomeka katika nini, katika mahema au chochote kile kuzuia kuthibitisha kwenye ardhi . Kwa hivyo wajibala autada. Katika mambo mengine ambayo aliyotaja alam nakhluqu min ma'in mahin, hatujakuumbeni kutokana na maji dhaifu kabisa. Wajaalnahu fi qararin makin, na katika hivyo tukapata nini? Tukapata watu wa kiume na kike. Huku kaendelea kwa kuchambua zaidi, nimekuumbeni ya ma'in mahin, nikakuwekeni katika tumbo la uzazi alafu kasa wajaalnakum azwaja, huku kakupa kitu kidogo tu. Wakhalaknakum azwaja, sio jaalnakum, wakhalaknakum nikakuumbeni azwaja kwa pairs, yani ni mwanamke na mwanamme. Ni hikma kubwa sana Mwenyezi Mungu akatujalia wake kwa waume, wanawake na wanaume, ili nini? Ili iendelee asli ya kile kilichokuja mwanzo, kuendelea kwa asli. Kaumba Mwenyezi Mungu wanyama na binadamu, viumbe hivi jike na dume, bajia nini? Albaqa an-nur, ni baqa an-nur, ile aina iendelee ibakie mpaka siku atakayorithi Mwenyezi Mungu ardhi na kile chokuwemo juu ya ardhi. Kwa hivyo hapa kwamba huku kasema mkumbeni ma'in mahin, kakuwekeni katika kharari makin, pahala madhubuti kukulinda wewe katika tumbo la mama, katika mother's womb. Halafu kasema wa khalaqnakum, na tukakuumbeni nini? Azwaja. Imekamilisha maana huku katika surati Naba. Halafu jambo kubwa hapa akasema katika surati Mursalat limekuja wailun yaumaidhin lilmukadhibin, wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Kila kidhba moja, kila kanusho moja, kukadhibisha na kukataa, imekuja wailu, ole wao wamekadhibisha hili, ole wao. Mara kumi zimeripiti na kila moja na uongo wake wa maalum Kwa hivyo wailu yaumaidhin lilmukadhibin mara kumi. Sasa hizi mbona hakuna kumi au nane huko katika Naba? La, iko moja uzito wa kumi, iko moja uzito wa nini? Uzito wa kumi zote. Allah subhanahu wa ta'ala kasema nini kasema hapa, kasema nini? Wakadhabu bi ayatina kidhaba, wakadhabu bi ayatina kidhaba, wakakanusha aya zetu kidhaba, kwa nguvu kabisa. Hapa lugha iliyotumika kadhabu, ni kadhabu, itakuja ni takliba. Kwa hivyo wakadhabu takliba, kwa hivyo wasalimu taslima, wakadhabu takliba. Sasa imekuja kidhaba. Nasema neno hili limemshughulisha moja katika maulamaa waliobobea katika lugha, katika adab, katika literature ya Kiarabu, Imamu Zamakhshari. Taba Imamu Zamakhshari alikuwa kabobea katika lugha. Huyu kazaliwa Turkmenistan, katika Zamakhshar, pahala pa katika Turkmenistan, katika 430 hijri, yani karne ya tano, na akafariki katika karne ya sita. Periodi katika watu waliobobea. Huyu katoka kwao, akenda kaishi Makka, kasomesha Makka katika vijiji hata wakamwita wakamlaka bin Jarullah, kama amekuja bijawarillah katika Kaaba, katika nyumba yake Jarullah Zamakhshari. Anasema jambo limemshughulisha sana, mtu wa lugha limemshughulisha sana. Wakadhabu, kwa nini kidhaba?
katika kutoa toa nini, akipita kwa mabedwi bedwi na kutoa darasa zake, mmoja arabi bedwi anaambia Zakhari, wallahi lam ara rajulan yufassiru tafsira kigeri, kwa sio lam ara rajulan, sijaona mtu bedwi anaambia, sijamwona mtu akitafsiri namna unavyotafsiri wewe. Lam ara rajulan yufassiru tafsiraka, lakini kasema lam ara rajulun yufassiru fisarak. Hop, kaikamata wakadhabu biati na kidhala, akaona kizama kuma lugha katika lugha lahajat za Kiarabu wanatumia hii ibara. Kwa hivyo moyo wake ukatulia kwamba kizama hii maana, yani na hii fisara kidhaba, hakuna nadhir, hakuna mwenzio kwa kukanusha kwake, zaidi nzito kuliko takdhiba. Amekadhibisha ukadhibisho, amekanusha mkanusho, lakini mkanusho wa pekee kidhaba kubwa zaidi kuliko takdhiba. Na kutaja kwamba huyu mtu alikuwa mtu wa lugha kweli, hata watu maulamaa wakataka kumpa jaza yake ya kumlipa, wakataka kumsifu, lakini katupa shairi muhimu sana, shairi la kuelezea. Anasema, jamani msinsifu, mimi si chochote, tawadhu minhu yani eh? Anasema inna mathali ma mathali maa alami lulama, maulama wakubwa wakubwa, na mfano wangu mi kama wani, ma mathali maa alami lulama illa kamathali suha maa masabihi sama, mfano wangu mi kama kile kinyota kiduchu kabisa, the nearest nini star ilikuwa karibu sijui 4.3 billion nini light years basi kamathali suha wakiwa pamoja na maa zama tatabiri kamathali suha maa masabihi sama, pamoja na mataa yote yanong'ara huko katika mbingu yote au akasema ni waljuhamu safr waruham maa alghawadi, na kama mfano nini mvua tone tone au mawingu yaliyopiga umanjano, mawingu madogo ya sasa beba mvua, ila labda mvua matone matone tu kidogo ndo mbele ya nini maghawadi, yale mawingu mazito yenye kubeba maji kwa wingi yakanyesha kwa nguvu. Mimi mfano wangu kama nini aljuhamu safr au ruham maalini alghawadi, alghawadi yaghdu wa yaruhu, yani hizi ghawadi wa ruahi ni mvua za asubuhi, mvua za jioni, na majina yao. Najua lugha ya Kiarabu ni very rich. Na basi mimi kama hivyo tu, wasulaitu anasema ni, na mfano wangu mimi kama sulait almukhallaf kama ngamia aliochwa nyuma maanini maa khaili sibaq, mbele ya nini mafarasi wa mbio wanaokwenda, na mimi kama kigamia kizee kimekongwe kimeachwa nyuma tu mbele ya maulama wakubwa, mimi nisi chochote au kasema nini au kama nini walbughathu, albughathu kijidije kidege kiduchu maa tairi lanaq, tairi lanaq yani ndege wakubwa wanakwenda kwa spidi, wanaoruka kwa nguvu, na mengi. Hili shairi kubwa kinatoa baadhi ya mfano katika lugha ya Kiarabu. Utaona kwamba kwa sababu imeshuka kwa lahjati mbalimbali, baadhi ya lahja kawaje accent nini dialects mbalimbali, hata maneno mengine zamani Waarabu wanasema. Qur'ani imetaja baadhi ya maneno, mfano ahzau atahza, kwa nini sio yastahziu, yastahzi kufanya istihza yani, au kabir kutumika neno kubara, neno qaswara wasio hatulijui. Rasul sa sallam riwaya kisa maarufa, hal ukweli wa neno hili? Wengine sana si ukweli. Kwa sababu nini? Kwa sababu maneno hayo Waarabu wakajua, otherwise singelikuja kutumika katika Qur'ani. Anasema bedu mmoja kaja akamwambia, kaa kitako, simama, kaa simama. Yule bedu yule kampanda akasema, atastahzi atahza ubia, atahza yani hajatumia stahzi, atahza ubia ya ibn qasurati al-arab, mtoto wa masimba al-arab yani mtoto wa bani Hashim, na sio ya ibn qasur al-arab, wa ana rajulun kubara, na mimi utuzima wangu wote, inna hadha la shay'un ujab, sio ajib ujab. Ametumia maneno yote mane waliokuwa wakijadiliana na Mtume sana, maneno haya hapo katika lugha kubara, ujab, qaswara, yahzau, basi yule katumia yote mane katika sentence moja. Maarufu kisa, ukweli wake kutokuwa ni kweli, ni kisa ambacho nataka watu wajue kwamba haya yameelezwa.
na maneno yaliyotumika katika lugha ya Kiarabu katika Qur'ani ni maneno ambayo yamo katika midomo ya Waarabu yanatumika. Ikiwa kwa kabila fulani, kabila fulani, hai direct ya nchi hii, direct ya mtaa huu. Kwa hivyo leo utaona kwamba lugha yote mtu anakwambia anakoti hii, watu wa Lamu wanasema hivi, watu wa Mombasa wanasema hivi, watu wa Pemba wanasema hivi, watu wa Unguja wanasema hivi, watu wa Tanga wanasema hivi, sio? Wanachukua watu wa vijijini wanasema hivi. Kwa nini? Kwa sababu dialects mbalimbali kuna maneno fulani yatumika sehemu fulani fulani kutokana na experience yao, kutokana na matumizi ya lugha na yale mambo ambayo wanaishi nayo katika environment zao, katika mazingira yao, ndio utaona kwamba baadhi ya mambo lazima yaftirafiane. Lakini ukitafuta utaona kwamba hichi kitu ambacho kinajulikana na kinatumika sehemu mbalimbali. Natosha, biadha, kitafi, wallahu alam.